mshikaji elewi. Mtu sio kwamba unamwambia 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 mwisho wewe mtu unachoka kwa sababu mimi binadamu sio. Ninapokuambia wewe ukaniletea majibu ya jeuri, mimi naumia. Si ndio? Sikia mwanangu nikwambie. Kasim si mwanetu. Kasim ile ni damu yetu. Unaelewa vizuri? Mtu kumwambia mara moja sio solution. Solution ni kwamba ile sehemu aliyokuwa pale aondoke. Kwa sababu leo na kesho atakuja kupotea. Unaelewa vizuri? Mimi sikatai Nadi, mimi sikatai. Lakini sasa unamwambia mtu mwenye uelewa. So unamwelekeza kilema mwendo wakati unajua ana magongo. Unamwelekezaje? Yule tayari karogwa, yule karogeka. Kisha kula mjidawadawa ile akishetani shetani yeye mwenyewe pale alipo shetani. Unamueleza nini sasa? Kitu kikubwa kwamba mwanadamu kumueleza jambo asilo lielewa, akiingia kwenye ufahamu wako akili ni ngumu sana. Tofauti kabisa na kitu kingine. Na mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anafundishwa na mwalimu wake akauliza maswali kitu ambacho anafundishwa. Kasimu hakutuuliza maswali, na maana kwamba hajatolewa vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue muda mwingine wa ziada kwa ajili ya kumueleza ile jambo, sababu ni jambo kubwa sana kwenye maisha. Kuishi na kiumbe ambacho sio mwanadamu sio jambo dogo. Yeye haelewi ile jambo. Sisi ndio tunashuhudia, sisi ndio tunaona. Kwa hiyo tusema kwamba tuchoke, tunaweza kumpoteza Kasimu. Ina maana sio mwanafunzi mzuri, madhali yeye mwenyewe hajauliza maswali, sio mwanafunzi. Sasa kama sio mwanafunzi, unamsubiri nini? Unamweka darasani? Wakati gani unakaa naye? Sina maana hiyo. Maanangu kwamba hajatuelewa. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue muda mwingine wa ziada kumuelewesha ile jambo atuelewe. Tukisema naye tunachoka, nani atamuelewesha? Ile damu yetu ndugu yangu. Unamuelewesha kitu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe design unazomuona, si unamuona? Sasa akitembea anatembea kama zezeta. Yaani kama dude hivi limewekwa, yani hayupo tena katika ule muonekano. Asa mtu kama huyo hapo wewe. Yule tayari wa kuchukuliwa barini kama Zed Anthony tu. Usichoke babu yule manetu wangu. Baridi. Haina noma. Mimi nakusikilizia. Hapo mimi napita zangu hivi na zangu yetu au sio? Kama vipi mida mengine sana tu. Najua brother mimi naamini kwamba siku hii hakuniona. Kwa hiyo nikiwa kama ndugu yangu. Unajua kusema kwangu sio kama labda naponia wivu kwa mama. Lakini yule mke ambaye ulomuoa sio mwanadamu. Kuwa anaishi na wewe ana common za kike, lakini yule sio mwanadamu. Unajua vizuri kwa sababu watu wengi sasa hivi tunaona sasa hivi imekuwa skendo kila unapopita na simu kwa wajili na simu na mwanamke ambaye sio mwanadamu. Hivyo unaona hiyo ni kitu ambacho ipo kwenye maisha yako. Ama ndo unajisikia faraja kabisa watu kwambia bwana wewe umeoa jini. Kwamba wewe unajiona kidume unaoa jini. Wakati mimi nataka kwenda kuoa, wewe ulinichangia hata shilingi 100? Kuna mtu yoyote hapa mtaani alinichangia hata mimi shilingi 100? Sasa kwa nini nyinyi mnaniandama mimi? Maana sio wewe tu, wewe bana, wewe mtu sio 970, wewe 770 sijui kama walivyoimba wale jamaa. Wewe kwa nini nyinyi mnaniandama mimi? Maana kila nikikaa mkiwa kwa kafanya hivi, nikikaa mkiwa kufanya hivi, mkiwa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Wewe ushaje kumuona Kiayuka? Ni kweli mimi bado sijawahi kuona. Una uthibitisho gani wa kwamba yeye ni jini aliyakuwa wewe haujawahi kushuhudia lolote? Kinachoniamini wewe ni ndugu yangu, wewe ni damu yangu. Siku likitokea chochote cha kutokea wewe, mimi kitaniathiri kwenye maisha yangu, sababu nimekuzoea. Ninachokitaji kwa wako utuelewe, sisi uelewe na tumina macho yanakuwa na kwa kuambia wewe hivi. Leo unaona faraja kwamba unaishi na mwanamke kwa sababu nzuri nyeupe anavutia, kwamba kwako ni faraja, si ndio? Lakini kuna leo na kesho. Kesho atakupoteza yule yule, sio mwanadamu. Mbona kuna wanawake babo unamwanjia pepo? Wanawake babo mtaani wapo, shindo kuelewa kweli? Yaani nimechoshwa na maneno yako. Sawa. Unajua mimi mara kwanza nilikuwa naamini kwamba mtu yenye matunda ndio anapigwa mawe, lakini kumbe mtu anaweza akachukua hata kisamba akapiga mawe. Basi limadi tu kwa vitu ambavyo yeye alivyokuwa navyo. Sasa wewe naona unapiga mawe kwenye kisambu, kwenye simu nini ingine sijui, utajua mwenye hivyo hivyo mitenye ndio hiyo hiyo. Sawa. Ni hivi jamani, mimi nimeshasema hivi, sitaki mimi kuandamwa na mke wangu, niacheni yale maisha yangu mimi. Kama maisha yangu mimi, kwa nini nyinyi mnanifuatilia? Ni yenu nini mitoro? Niue basi, shika niue. Niue kabisa, niue. Nikabe niue. Sina maana hiyo. Unayo, kwa sababu kama unataka mimi nimwache mke wangu, ni yako nini? Si nimwache mke wangu? Nilipe mahari mimi alafu nimwache mke wangu? Wewe una akili timamu wewe? Una akili timamu? Unakaa kabisa. Sitaki jamani kuandamwa. Sitaki jamani, msinifuatilie, majirani wote wasikie jamani. Sitaki. Kwa nini lazima? Nakushauri. Tafuta shehe ya kusomea. Alafu utakuja kugundua kwamba kweli mimi kulikuwa kuna kitu ambacho kinakuafiki. Wewe mimi nimelipa mahari. Unajua nimelipaje? Nimelipa mahari bei gani?
mnaniondea donge. Mimi nilichogundua nyinyi mnaniondea donge. Mnaniondea donge. Kwa sababu hapa mtaani hakuna mtoto anaoa mwanamke mweupe kama mimi, kibongo kibonge, mnaniondea donge. Sasa wanafanya simuachi. Hiyo donge. Wakati nalipa mali hakuna mtu yote ambaye alikuja kunichangia hata shilingi 100. Sitaki. Kwa sababu usikueleze. Ndio sita. Kwa lazima. Da. Lazima kuniongelesha. Lazima. Da. Lazima kuniambia. Sio lazima. Ni yako nimwache mke wangu nichangia hata shilingi 100. Mjinga kabisa wewe. Sitaki nasema, sitaki. Majirani wote wajue. Sitaki, naongea kwa nguvu wasikie, sitaki. Yangu uko napotea lakini. Sawa majina na vitu gani vya kuoroga watu jamani? Sawa wewe usiwaishi na majina wao kwa watu. Kuja na mwanadamu anapoteza kiakili. Sasa ndugu yangu wewe unapotea, hebu nisikilize mimi. Hivi na unajua kuna kitu ambacho sijakielewa kabisa. Kabisa yule mke wa kaka yako yuko sawa kweli? Maana unajua sasa hivi mtaani imekuwa gumzo, imekuwa ni story, kila mtu anamzungumzia yeye, kila mtu ana hofu naye. Inavyosemekana kwa kweli mwanamke ni jini. Binafsi macho yangu haje kushuhudia, ila mtu mwingine naamini na kitu ambacho tunakizungumza, kwa sababu unajua asilimia watu wengi hapa mtaani wanamzungumzia yule mwanamke. Mimi nashuhudia jambo hili, kaka yangu anaona vitu yuko sawa, hicho ambacho tunasema mimi sijaweka. Unajua mda mwingine inawezekana kwamba anajificha sababu kuna upendo ambao upo. Unaelewa vizuri. Lakini mwisho wa siku lengo lake litabadilika kwa sababu binadamu na jini hawezi kukaa sehemu moja, na ndio maana tukatofautishwa. Majini kwao, binadamu kwao. Lengo langu kutaka kuweka nyinyi sehemu nzuri, kama watu wanazungumza, ujue linalosema lipo. Na kama halipo linakuja. Kaka mtoto umemsikia nani kapa kukuguliwa na jini? Kwanza kaka ngoja nasikia. Kwa nini umsemee vibaya? Usiwe kumfuata kaka kuombe. Haya maneno watu wanajua. Pengine wanamwonea huyu. Wanakengepa jaole hapa mbele. Alafu kitu kingine, wewe shemeji yako umemjua na mdage. Siku. Sasa maana nani? Sikia. Usiwe yangu hapa mtezo lolote, wala kutaka kama mtezo. Hiyo habari ya kusema sio hivi yangu jini mimi rasmi. Usiwe yangu mimi sio jini na hizo habari kwa dhabihu. Kusadiki majini mimi sisadiki. Kwa sababu nyumbani kwetu tunalala vizuri. Kuna mapaka wala vishindo vya usiku tunaposikika. Ndio hiyo usiku kwamba. Sawa lakini. Hamna shida bwana. Jiamini hapo na mtu mchokozi. Sawa. Sema. Mimi nimeshimesha magumu kweli. Unajua huu mguu ulikuwa wa hela. Ni kweli naona. Huu mguu wa hela. Wakati nilitoka huku nikasema niende hivi nikachukua hela pale kwa ndugu yangu pale ili mbali nikuletee hela yako. Mungu mkubwa sana, asante baba Mungu eh. Mungu asante sana jamani. Ulikuwa kilio changu umekisikia baba. Mungu. Mungu mkubwa sana. Unajua kama ulivyosema kwamba mguu wa hela. Unajua nitaka kupita kule. Lakini Mungu kuna pia na jio lake. Akasema kwamba huku waela, kwani mpiti chanjia hii? Sasa, blaza, sikiliza. Mimi nilikuwa na wazo kidogo. Sijui ningewahi kwanza niende kachukue. Tende. Sasa tuendaje yote? Uje nini? Wewe usiende, yani wewe ubaki hapa hapo. Kienda na wewe itakuwa tatizo. Unajua kuna wengine hawatoi hela watu wakiwa wili wili. Wapo kaila watoe mtu akiwa kaidiwa mtu mmoja, aende mtu mmoja. Kwa hiyo unataka kuniacha kidesign? Ndugu yangu bwana, mimi nitakuacha vipi ndugu yangu? Wewe ndugu yangu bwana, usifikie huko. Kwa sababu kama kuvumilia baba, nimekuvumilia muda mrefu ndugu yangu, muda mrefu. Wakati unanifuata na niomba hela ya mahari ya kuoa. Slow down movie ya Michael White hiyo. Nataka hela yangu, mimi hela yangu baba. Unipe mimi hela yangu. Mimi nitakupa. Sasa nataka kuapa yangu. Wewe gani nimekwambia? Naenda kuchukua hela hapo. Hutaki, unataka nikwambie? Twende. Ndugu yangu. Mimi naomba nikuombe kitu. Sawa. Mwanzo mimi wewe nyumbani unapajua vizuri. Mimi napajua nyumbani. Na udugu wetu ni muda mrefu bwana. Tangu mwezi zile vidudu tunabeba chupa za maji ya Coca-Cola ile tunavaa hapa tunakula nazo shule na visambusa vile vitatu na vikacholi tunaekewa mule kwenye kile kibatani cha nani? Alafu uko na chataki baba mimi, baba wewe mama.
Ah, hapo umekosea, hapo umekosea. Ila sio swala. Si kwa kiwongo wongo. Nani? Mimi naomba nini nikachukue. Hela. Alafu wewe nyumbani unapajua. Wewe tu kama ulivyonigea bwana, tumepeana nyumbani, tumalizane nyumbani. Kwani tuanze na barabani kutiana aibu? Siwezi kukimbia wa mimi nitahamisha nyumba ndugu yangu kwa sababu ya hela kadogo tu, Ni swala tu ya kuelewana ndugu yangu, Sasa sio swala. Bwana Kasimu. Mimi nakuja nyumbani kwako baadaye. Ila usiete mambo yako ya ajabu. Usilete mambo yako ya ajabu. Mimi nakujua wewe. Uhakika. Ili mimi sina mambo kubahatisha. Ili ile swala hela. Nikwenda kuchukua tu nachota tu. Bana rudi zangu huku. Uhakika yani. Mwanangu mwenyewe. Mwanangu mwenyewe. Unajua kuna mtu mwingine faida watu wafupi ni waelewa. Ni kweli. Au sio? Kasimu mwenyewe. Mwenyewe. Bana wewe. I'm going to go to the house. Wapi? Hiyo ndo salamu. Salamu kitu gani yuko wapi? Hayupo. Unajua asiletee mambo Bel 9 na Sheta unajua. Ana asiletee mambo Bel 9 na Sheta unajua. Umenisoma sijui. Yaani jitu nalidai yani linakupiga chenga kabisa mtaani kukutana naye. Ukiona yule ana nyuti, anakukimbia kabisa. Yaani ndo maisha gani jamani? Maisha magumu haya. Tukiwa kama sisi binadamu kawaida tunasaidiana, basi ndio ikukupa msaada ikusaidia na wewe unatakiwa uelewe. Sasa ya maneno unamwambia nani? Nakwambia wewe. Umeshaambiwa hayupo unaendelea. Kwanza umekuja bila salamu kwa watu. Pili umefika umeshaambiwa hayupo utakubwata. Unabwata ili iweje? Mimi nategemea na familia. Nategemewa. Wewe mnyamoko unataka nini? Si hayupo. Haya maneno msubiri mwenyewe umwambie atambie sisi tutakusaidiaje. Hayupo. Sio swala. Yesi alifahamu janja. Yesi alifahamu janja. Alifana akili nyingi kushinda mimi. Baridi. Ila kitu kimoja hicho. Inazi tena. Kwa kuwa ila nazi sina. Inazi. Sasa so, wewe, asila zako wewe na kakangu mimi unakuja kutuletea sisi hapa. Ni wakati mnakopeshana hizo kuna mtu ambaye ulimshirikisha kati yetu. Utajua mwenyewe. Na ana bahati sana kwa sababu nimeikuta inazi. Nikemchukua mke wake badala. Ndio ushaambiwa haipo kwa kufanya uende. Sadifa lakini kushinda mimi atafurahi na show. Sasa nikikuta mwambieni kabisa. Leo unachukua nazi kesho ninachukua mkeo. Ushaambiwa hayupo lakini. Nenda zako epua kafurushi. Alafu ngoja angalie na wewe. Jiangalie. Atarudisha kakao. Ah, wami nishachoka magari. Ukiona anapodaiana uko njiani. Wewe unapacheka mwenyewe. Wewe kaka. Ondoka. Ondoka tu. Huyu anakuja. Kondoka jo. Na nazi kachukua. Sabu ndo mmeharibu. Ile nazi mimi nimeleta mpike na maharage. Mnampaje mtu tena? Unakula mafuta. Ah, mafuta nini? Mafuta nitakufa mapema bwana. Mshara libu na mshezi ngua. Bwana mimi kama mtoto yupo ni jamaa zangu. Basi mama, basi. Hiyo nazi nitaenda nitatafuta dunia nyingine. Basi mama. Haya kwa hiyo. Hivi mwangu, kwa nini usilipe chiro deni la watu? Maana yake hukukimbizana kibizana huko utakuja kuchike miguu. Yaani kwanza haya madeni yanifanya paka ndevu kwanza zinakuwa hazina formula, yani zipo zipo tu. Alafu kingine sio kama mimi napenda kutolipa madeni ya watu jamani. Mimi napenda sana nilipe. Lakini sasa haya madeni yanakuwa ni kile ninapotaka kuforce hela. Hela inakuwa ndo kama kitenesi kitakaa hapa imrudi ndii. Imerudi huko. Nani mimi? Ndii. Bora zakao ulimlipa. Huyu nashinda kumlipa. Zakao yule yule mtu mrefu. Ukimkopa mtu mrefu, mpaka anakuwa mrefu, mfuko wako unakuwa mrefu kwa sababu uko na mfuko mrefu, linajali mwanzo kushura. Sasa yule mtu mfupi, kwanza wale watu wanyongeza. Kile ambacho kile wale watu wanyongeza. Tuliundwa wote ukabaki udongo leo mshomsho mzangu sema huu tukaumwage sema huu tusiumwage bwana afu ile mtu ambaye anaenda kutupa ile udongo sasa alikuwa kachoka sasa sikilizeni uka vipi tu debi tukaja kaundwa watu kama kila mjomoka ukipokuwa mtu mfupi hata hela zako mkono zinakuwa kama anakudai milioni unaweza kushangaa unapata 5,000 unamlipaje mzangu sio bonga nuno kipapa au kinguru nikiletea hapa zili tutuje kupiga na ugali tule kwa hiyo ni ya kulipa unayo ila sima tumitoni ya nakukimbia.
Eh, mitonyo ndo nakimbia kulipa nataka. Ila ndo hivyo yeye anajiwasema za zamani maji ya shida. Maji ya shida. Leo nifika wanatukio. Ila usijali mwanangu. Mungu atakujalia utapata utapata. Ah, wacha. Kwa mtoto wewe. Mimi sasa hizi ningekuwa na hela nishafilisika. Kwa sababu hivi sina tu baada ya kulipa madeni yao tunaenda kununua vipapa vinguru na vileta hapa mwanangu. Sasa ningekuwa na hela mimi mwanangu. Piga nani kwanza? Nani wapi wanapohitaji? Huko huko huko. Kule kwenye makoko makoko manini manini kule huko. Besh. Sasa nisipokuombea ni mwanene. Yaani ulivonishika hapo nimesahau kama nadaiwa. Eh, kumbuke dei kutoka. Ah kweli. Mtoto wewe. Bwana mnyomoka nitachelewa kumlipa. Kumlipa nitachelewa. Sasa niache kununua vinyama nyama nilete nyumbani mke wangu unaona nimlipe. Nani kasema? Fanya umlipe huko. Nani kasema nini? Yeye ndo kaanza. Ulijua vipi? Ngoja wana tupate mama yangu kwanza. Kwanza mama sala msuzi mwingine baadaye. Nini? Kaka mimi sasa hivi naanza kusadikiwa na yasema. Weka kile chakula kimeiva dakika ngapi? Kimeiva dakika ngapi na ingawa tumetoka sokoni sasa hivi kimeiva dakika ngapi? Mimi kile chakula chooni na kuona chakula kama kimeiva. Hivi wewe kweli una akili wewe? Umenitoa huko hadi huko unakuja kuniambia bale chakula. Chakula si ungeniuliza pale pale chakula kimeiva dakika ngapi? Unaleta huko kwa sababu ya chakula kweli? Sio kwa sababu ya chakula, swali kwamba chakula kimeiva dakika ngapi. Kaka, muangalie mkeo. Watu wanasema kwamba yangu mimi ni jini, naanza kuamini. Kaka ninaanza kuamini. Ah, unajua kuna kitu unashindwa kuelewa. Wana kuna baadhi ya wanawake wanawapenda sana wame zao. Na ndio maana wanajitahidi kufanya kila kitu kwa wakati ili wasikosee. Na yule ni mmoja hapo, wewe unachoshangaa nini? Kupika chakula kwa wakati? Eh? Niumwambie nina njaa, kapika kwa wakati ili madi mumewe niweze kula. Wewe kipi ambacho kinakukereketa? Kweli dada yangu mpishi mzuri ampika vizuri. Kimeiva saa ngapi? Kaka kimeiva saa ngapi? Sokoni tumeona sasa hivi kaka. Hiyo labda mimi nataka nikuulize swali. Wewe nia yako nini? Nimwache mke wangu? Nia yako wewe nini? Maana nyinyi mawifi ndio maana watu wanakataa kukaa na mawifi zao kwa sababu kama hayo. Ukianza unaanza tena ufukunyuku ufukunyuku ili madi mimi mke wangu nimwache. Simuachi, umechina. Eh, umechina. Kama ungewategemea mimi niwache mke wangu, sahau. Siwezi kumwacha mke wangu. Na kama hujanielewa, na kama unashindwa kunielewa katika hili jambo. Sasa kaka utaama pale nakwambia. Nitakuhamisha, nitakuhamisha pale. Sakuwa nifukuza. Ninachokuambia leo mimi, hiyo siku utakuja kuamini, hapo utanifuata mimi mdogo wangu unachokisema kilikuwa ni kweli. Kaka muangalie mkeo. Ah, nishamchunguza tayari, nishajua kwamba haya yote unasema nishajua ndio nini? Nimwache. Unataka nimwache ulizike? Toto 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 jeupe, toto zuri, eh? Mnanionea donge. Mimi nijua wanaume tu wanaonea donge. Kumbe hata wewe dada yangu unaonea donge. Huo wivu. Na ndio maana wewe urefuki kwa sababu ufukunyukufunyuku kwa wako. Wajua wenyewe watu wafupi mna matatizo nyinyi. Uko unanitukana. Eh, watu wafupi na matatizo. Naona hata kitimbe ana matatizo. Brown ana matatizo. Wenyewe watu wafupi mna matatizo. Hapo umelogo wewe. Aso ni mlogo, unataka nimwache? Unataka nimwache? Sina maana hiyo. Lakini mimi nataka acha ushaku wewe, acha ushakukuna huko, eh? Nini mawifu mna nini nyinyi? Kila mtu tukikaa umekana ifi yako na nini? Kaka bila kwa wewe. Wewe uko na kile na kitu kingine wewe. Nakupiga mbanzi mimi. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia mimi ukweli. Hakuna cha ukweli, mjinga kabisa. Kwa sababu yani mpaka sasa hivi mimi mwenyewe sielewi kwamba hivyo ndio ilivyokuwa kwa jinsi ambavyo nimeona ama ni nini. Kwa kweli mimi naanza kukubaliana na wewe ambacho unaniambia. Sijasimuliwa wala sijaota. Yani nimeona, yani kabisa nimeona ambacho
Sasa nataka kukuambia wewe umeona tukio gani? Hebe, hata ushai ushikona chakula kimepikwa ndani ya sekunde mbili. Bado. Tena cha mimi kutua mizigo na ya wifi kutoka sokoni tumetua mizigo. Hata sijakaa nimeenda chooni, nimetoka. Kumbuka nimeenda chooni kukojoa. Nimetoka. Chakula kishapikwa. Kimeandaliwa sekunde hizo mbili. Wewe mwana. Unajua na sasa moyo wangu unaanza kuwa na hofu kubwa sana juu ya maisha ya kaka yako. Lakini kaka yako hataki kuamini kitu hata kidogo, anakuwa mbishi kabisa. Na anachokisadikia kwamba sisi tunamwonea wivu, tunamwonea gere kwamba mkewe ni mwanamke mzuri. Sasa kama wewe uliona tukio hilo, je, ulitumia utaratibu wa kumuelewesha? Na kama umemuelewesha, amelichukuliaje? Na niliweze mimi baada ya kumwambia kidogo anifukuze nyumbani. Eh? Na undugu itaka kuvunjika pale pale. Haelewi, hasikii. Yaani anachokiamini yeye kwamba anampenda mke wake na yuko sahihi kumua mke wake, na haamini kabisa kwamba mke wake ana vitu ambavyo sisi tunaviongea. Haelewi, kiukweli haelewi. Hili ni tatizo. Hili kwa Kasim ni tatizo. Na Kasim kama ataendelea kuambishi vile vile, nakwambia kakaako unaweza kumpoteza. Kakaako unaweza kumpoteza ukiwa kabisa unamtamani uwe naye kwenye maisha. Na inawezekana yule jini akawa anatumia nguvu zao kwamba wanamwathiri kisaikolojia. Sababu kama watu wanamuelewesha, hawasikii. Ndugu yake umeona tukio ana unamuelewesha, hakuelewi. Nani anatukia mwingine akwenda kumuelewesha akamuelewa? Kama damu yake mlozaliwa tumbo moja, anashindwa kukuelewa kitu ambacho unamwambia. Sasa wewe pia unamwonea wivu. Wewe si damu yake. Unamwonea wivu kwa njia gani? Mimi naona hakuna haja yoyote ya kumlaumu kaka. Mimi nadhani tayari sio yeye pale, yani kisha yani hem tuangalie njia ambazo tutakamata. Mimi na wewe ndio watu ambao tunaweza kumtoa kule halipombo. Tujaribu kufikiria ni nini tufanye ili mradi kusaidia. Tunapoteza. Kuna wazo ambalo linanijia. Lakini kabla kule accept itabidi wewe utafute taratibu. Tafuta shehe muhadithi ama msimulizi ama ukisimulia anafaa kwenda kwa shehe. Utalifanyia kazi. Na mimi nitaangalia njia ya mtaala kwa sababu majini kwa mtaala inakuwa mara moja kufanywa tiba. Ayo swala. Swala mali kweli. Swala kufikirika unajua. Unaishi na jini. Hapo ndo kuna kilo moja tu. Unajua kuna watu wanamwona kabisa na yayuka. Ah bana usiongee balizo wana mimi unanitisha. Yale sata hapa. Ah nani ni? Sawa unaishi naye mimi kwa vile unaambia mbishi. Kwa nini unapenda kunifuatilia? Mimi kilanga kama. Kwa nini hivyo majukumu sio niuzi wifi yangu eh? Nikufuatilie mimi nataka nini kwako? Ah, si majukumu ya kaka hayo. Eh, shoga. Si majukumu ya kaka hayo. Mbona mimi sikufuatilii wewe? Kwa nini unanifuatilia mimi? Unataka nini hasa? Na wifi, pengine mimi umenielewa vibaya. Sema labda kama nilikuwa na yako ka plan. Kufuatilia kwani wifu, mchipuko wewe? Sio na mchipuko sasa nini kufuatilia wifu yangu? Yaani mimi naishi vizuri sana na wewe pamoja na kaka yako, mume wangu. Ila naona unanifuatilia, unataka ujue ndani wangu. Sijui kwa nini. Sasa sikia. Kuanzia leo, mwanzo na mwisho. Nikuone au nisikie unanifuatilia. Nitakuadabisha. Pita. Pita.
Hodi. Karibu. Ah, asante. Kwema. Kwema. Bwana Kasim sio nimekuta? Eh, yuko. Ah, mambo ni tena. Ajabu, leo umesalimia? Eh, hey, lazima ni ajabu. Maajabu. Maajabu nimbo. Ah! Bwana Nimonga. Enabiga. Upo? Kwema. Ah, unajua nilimuona tangaza amesema ukipigia misoki ya kijiti unapata lishi. Nimeamua mimi nitafute chelewa langu. Eh. Eh, limadi niweze kufanyia modification. Leo natangaza anasema ukiona nazi imechujwa machicha yale msimwage, tafuna. Tafuna. Kuanzia leo nitakuwa natafuna machicha. Hii mswaki mpya nitakuwa natumia chelewa kwa sababu hii chelewa ina uwezo wa kupenya kwenye tundu hata iwe ndogo kwenye jino lako. Kwa hiyo ule uchafu unafanyaje? Lakini ukitumia mswaki ukipiga chaka chaka, ina maana unatoka juu juu tu lakini ndani hauwezi kufanyaje? Eh. Eh, kwa hiyo sasa umefuata ile hela eh? Nimekuja. Sasa hapo ni sawa. Ukija kistaarabu kama hivi. Ah, unapata. Eh. Hey. Aisee, Mungu mkubwa kweli huyu. Asante baba Mungu eh. Cheka cheka eh. Eh. Dada huyo. Umeona hela eh? Eh. Lazima uchekelee bwana. Eh, lazima. Eh. Yera bwana. Eh, hey, unajua najisikiaga tu kukulipa kesho. Yaani naenda kuiweka tu kwa machumbani. Si tu mimi, naenda kuiweka tu pale kwenye mchango wa kitanda. Alafu baada ya hapo, eh, kesho nakulipa. Acha tu. Usifanye hivyo kaka. Najisikia tu. Ah, usifanye hivyo. Tulipane tukimalizane. Sio? Eh, najisikia tu kutania baba. Ni kweli ila katika mtu kama hivyo utano kwa kidogo pembeni. Basi mimi niseme shukrani ndugu yangu. Pesa yetu hapa. Eh, jamani. Jamani. Mwani mipata kwa tabu hii hela jamani. Mwani jamani. Uvumilivu nao unachangia. Ndivi. Iye barani. Eh. Na asante ndugu. Zimetimia. Zimetimia kaka. Tama nilipatia hii nimepata tabu. Lazima utaabike. Unapokuwa mwanaume lazima utaabike kwenye swala lazima la kutafuta hela. Hiyo hela ulinipa mimi lakini mimi na saa zao unakuwa unaitafuta. Huo ndo ustaarabu. Lazima uwe mvumilivu. Ni kweli, ni kweli. Ila sasa kaka, yeah. Siku nyingine ukipata shida, yeah. Njoo. Kwa sababu hakuna watu waaminifu kama wewe. Ni kweli, ila sasa mimi nitakuwa nakuogopa. Leo umekuja na kilemba kama shababi. Sasa kidogo mtihani. Ah, kumbe unajua mimi Somali. Ah, Somali. Mimi Somali. Basi utakuwa zile mbegu za mwisho za Somali, zile mbegu za mwisho. Koma wewe. Sasa mfupi. Koma wewe. Sasa tabia yako leo utaenda mkome na kusikia sikia sana. Eh. Kwani mimi kubwa ufupi nimependa? Si Mungu tu mwenyewe kapenda kunumba hivi kwa kilema hiki. Basa ndugu yangu. Haina shida. Nitafuta sababu, nitafuta sababu ile la uchukue. Asante bwana. Kwanza mimi ndugu yangu ni kushukuru kwa kuweza kunivumilia. Na pia ni kushukuru pia kwa kuweza kuwa muelewa muda mrefu. Unajua hapo ndo umeonesha jinsi gani mimi na wewe tuna udugu. Yaani unajua udugu bwana ni kuvumiliana kile kipindi cha shida. Sasa wewe umeweza kunivumilia kipindi cha shida. Eh, nimeelewa maana udugu wetu. Leo hii bwana nilikuwa nimekuja nataka nikupe pesa yako. Ili sasa hivi na mimi niwe na amani mtaani. Ndugu yangu, kwani mimi na wewe tushamalizana? Sishani pesa langu. Au labda unataka kunipa pesa nyingine kwa sababu mimi ulinisumbua sana kipindi ninakudai. Kwa hiyo unataka kunipa pole yangu. Eh, yale ghadhabu, zile ghadhabu ambazo ulizokuwa unanipa zile. Maana da. Si. Mimi nafikiri hapo hujanielewa. Namaanisha hivi, si umekuwa kiziwi siku hizi. Namaanisha hivi, nimekuletea pesa yako ile inayofanya wewe unanipigia kelele mtaani, unaniaibisha mimi kwa watu, kila nikipita naonekana nimekopa, ndio nimekuletea ile pesa yako. Mimi mbona pesa umenipa wewe? Pesa umenipa mimi wewe? Na mimi nimekulipa wewe. Umenipa. Lini? Nimetoka nyumbani kwako muda si mrefu. Ni muda si mrefu nimetoka nyumbani kwako. Tena umenipa nguo, umenipa pesa, ulivaa nguo hizi. Ulivaa shati hili jinsi hii. Au una mimi hapa mimi sikujui. Tumecheza wote mpira cha ndimu kule bondeni. Kwa mzee Kisoma. Tukaja tukacheza nini? Tukacheza Kombolela, tukacheza kidalipo.
alafu tukacheza ule mchezo wetu tulikuwa tunapenda sana ule ule yesa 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 ya yesa tena yesa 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 usifanye hivyo bwana, utaweza mtaani hapa unajua kitambo hoya, hiyo michezo ya inataka featuring, unafanya hiyo ile kwa nipige chorus chorus ile ile nimedakia kwa juu. Sasa cha msingi tuachane na hiyo sasa. Una uhakika au unidai? Si ndio? Kasimu, Kasimu, mbona sio leo? Mimi unisikudai nini wewe? Sikudai mimi. Eh, eh. Ndio. Kudai. Ela yako umetoa mfukoni na kunipatia mimi pesa yangu ambayo nakudai. Sikudai mimi. Aki anani. Ila kama uno, moja ndugu yangu na pesa nyingine. Kwa sababu ile ambayo ulinipa mimi ndio nishatumia. Kwa nini uko na shida zangu? Hizo tama, acha tama. Sasa cha msingi. Kama mimi lengo langu lilikuwa nimekuja nikupe hela, lakini kwa sababu tayari nimeshakupa basi sawa. Unajua mimi nina tabia ya kupoteza kumbukumbu. Wewe na tabia ya kupoteza kumbukumbu, na hisi nimepoteza kumbukumbu na ndio maana nimekuja nataka nikupe tena hela kwa maadili ili nikunufaishe. Mungu unajua angekuendeleza kabisa wewe, yaani ningejua hizo tama. Acha tama. Eh, usiwe kama mfadi anamejitamba. Acha tama. Ningejua kama wewe unataka kupoteza kumbukumbu nisingekukumbusha. Wewe unajua mimi kuna kitu najiuliza. Na kinachonivuruga mimi leo nilienda kwa bwana Mnyomoka, nimejaribu kukaa kuongea naye. Dhumuni la kufika kwake ni kumpa pesa yake. Lakini cha ajabu ananiambia mimi pesa nimempa. Lakini mimi pesa sijampa. Kaja nyumbani kapewa pesa. Je, ni nani ambaye yeye amempa pesa bwana Mnyomoka? Hili swali ni gumu. Nilitaka nikae na wifi yako nimuulize, bahati mbaya nimemkosa. Kwa kuwa nimekukuta wewe, nahitaji kujua ni nani ambaye amempa pesa bwana Mnyomoka. Si kaja mwenye pale nyumbani na mtoka nje amempa hela. Mimi nampa je hela mtoka nje nidai. Hujanipa hela nyingi, nampa je. Nalipia na madeni siku. Kwa hiyo mimi nina kitu na najielewa na najua nini ambacho ninaongea. Kitu ambacho nakiongea na uhakika nacho. Na kama nina akili zangu timamu, nahitaji kujua ni nani ambaye amempa hela ili mali nimrudishie pesa yake. Kisikia mtu anaanza kusikia naona mapicha picha, naona mapicha picha, kakaangu sasa hivi unaanza kuona mapicha picha. Mapicha picha ndo hayo unayoona wewe. Bwana mimi sioni mapicha picha wala ma video video wala makaseti makaseti. Nasema hivi, ni nani ambaye amempa pesa bwana Mnyomoka ili baada mimi nimrudishie pesa yake? Hicho tu. Wewe hapo ndo umempa Moka hela. Mimi sijampa hela. Mimi niko pale. Nafikia kwa kafika pale. Nakuulizia, umesalimiana, umeingia ndani, umetoka, umempa hela. Kaondoka huyo. Sasa hizo unakuja unajifata unaniambia kwamba wewe hujampa hela. Kwa mapasa mwenye ndani? Eh? Tuko wanne mwenye ndani. Usinichoshe sana. Na kama picha hiyo trailer. Yaani hilo trailer kabisa na kwangu. Utaona mengi. Yaani kama tiki wahi ndo anasema despacito. Tarati. Aliyo wifu wako ameshaanza kujibadilisha kuwa wewe kama hela Moka. Safari ijayo anajibadilisha atakuwa wewe, atenda kuua watu huko, atenda kunyanyama damu ya watu, kesi unapata wewe. Safari nyingine anajibadilisha atakuwa mimi, ataenda huko kwa watu, atafanya mambo ya ajabu, kesi unapata. Mimi zangu kesi sikupata, mimi mdogo wako. Kesi unabebaika kama mtu. Angalia. Angalia kaka yangu, unapotea. Sasa ngoja. Umemaliza? Maliza sijamaliza kaka yangu, nimeweka nukta tu ndio utakuja. Kwa nipo weka nukta kuhishi hapo hapo, usiendelee. Mimi sina jibu la kukupa. Waweza ukae. Maana unaona sasa wewe unataka uamshe mashetani ambao wamelala. Wale wasi eh? Wajua nyinyi watu wafupi. Kwa tafupi wana matatizo. Matusi. Eh, watu wafupi wana matatizo. Ala kama vile unataka kulefuka hapa nani? Mtu ukiwa mfupi na akili yako inakuwa fupi, hairefuki. Sasa katika yule uakili ufupi, mule pia kuna Hata baadhi ya vitu pia vinakuwa vifupi fupi. Eh. Hii ndio sababu watu. Unajua unapoumbwa mfupi, kuna baadhi ya vitu katika ubongo wako vinapungua. Na akili zako nazo zinakuwa fupi. Mimi namuuliza nani kampa hela, anaanza kabisa. Bwana Mnyomoka ananiambia kwamba mimi nilimpa hela. Alikuja nyumbani mimi nikampa hela. Na mimi hela sikumpa. Sio, umeelewa hapa?
na nimejaribu kumuuliza na akasema yeye ajui. Nikasema si ngoja wewe urudi. Nikuulize je, wewe ulimpa hela? Mimi wewe ndugu yako mnyeumoka, nikuja hapa kwa kasi zote. Anadai hela yake. Mimi nimetoka nani nimechukua hela nimempa. Akomba hela kumbe ulimpa wewe? Nimempa ndio. Sasa kile kingine kinachonishangaza ni kwamba yeye anasema mimi ndo nimempa hela. Yaani kaniona mimi kabisa kwa macho yake mawili mimi ndo nimempa hela. Yule ndugu yako atakuwa alipokuja hapa yule, alikuwa kama hajaelewa basi kapiga vile vitatu. Ila jua naweza nikaamini mtu wangu. Kwa sababu gani unajua? Unajua wale watu wafupi wale, wale watu wafupi wale, wale wana matatizo. Wale hivi ndulele wale, wale ndulele wana matatizo. Okay. Sometimes si unajua nao kwa? Eh. Hey, alafu pia nishukuru, nakushukuru kwa kuweza kunisaidia kwa sababu mke bwana, mke lazima uwe kama wewe. Mke mwema ni yule ambaye analipa madeni ya mumewe. Ukiona mke alipi deni la mumewe ujue sio mke. Hilo gume gume, achana nalo. Bora kwa kutokana umenilipia deni langu. Sasa mimi leo nataka nikupe kwanza laza, laza za hip hop. Una hip hop moja ngumu ya zamani ambayo alemba mimi simjui. Ila hiyo hip hop iliita sana kuna kipindi. Unajua zile? Unanifanya ning'ale. Kucha, unanifanya ning'ale. Mke wangu. Kucha, unanifanya ning'ale, ning'ale, ning'ale. Kucha. Haya. Hata nipo ndani. Haya bora. Haya bora. Unaenda api? Wewe si mjuzi sana kufuatilia mambo yangu. Unajifanya unaogopa, unaogopa nini? Njoo hapa. Njoo hapa. Wewe kuanzia leo, iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia maisha yangu. Nitakachokufanya utakuja mimi. Sogea hapa. Unajifanya unajua kuogopa sana wakati ni mjuzi wa kutangaza mambo yangu. Aki ya Mungu mimi sizungumzi tena. Nikuone tena. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa. Mazuri mkubwa. Mama. What?
Sasa mimi nataka kujua. Ndio hicho hicho kilichofanya wewe mimi uniite au kuna swala lingine? Maana kama mke wangu jini, jini sinalifuga mwenyewe, jini langu. Sasa hiki nakuhusu nini? Sisi mimi akinihusu, ila sisi tunakuona wewe huruma kwa sababu mkeo anafanya mabaya hapa mtaani, mabaya. Kila mtu anamogopa yeye. Sasa wewe unanionea huruma mimi wewe mimi babako. Eh? Mimi mama yako, mjomba wako, shangazi yako, bibi yako mie, au mishazi wako? Eh? Au midoni wako na kuuliza wewe? Au mimi medisamu wako? Paka wewe unionee mimi huruma. Sikiliza, acha shobo wewe. Acha shobo. Wewe sio baba yangu, wewe sio shangazi yangu, wewe sio ndugu yangu. Ila sisi kama majirani wenzako tunakuonea huruma. Uyo mkeo jini. Alafu unapoongeaongea kama radio zambao, tazeni radio zambao zile za kizamani. Eh, hey, ndio nilikuwa nao moja. Ukiongeza sauti kumbe ndo napunguza. Ukipunguza ndo inaongezeka. Au sometimes unapunguza inaongezeka, ukiongeza inapunguzika. Basi tafarani. Sasa wewe acha shobo. Achana na mimi. Tunataka kuoka wewe kutoka katika ile janga. Wewe ndio kwanza unakuja kuniambia mambo ya ajabu. Kwanza jirani mwisho nyumba moja tu. Ukienda nyumba ya 70 uko sio jirani. Ah, wewe unakaa nyumba 77 mwanangu. Mimi nakaa nyumba ya 78. Eh, 78? Ah, ya 774. Tunahusiana nini na wewe? Eh? Hizo shobo. Na kama unanitaka unalipako mimi sipendi vibibi. Mimi mke wangu sasa kumwacha, mke wangu kwanza kanona. Eh, mbonge bonge, zuri zuri. Kwanza mimi taarifa zako ninazo. Yaani kama wewe taarifa yako wewe mimi nakujua vizuri. Kwanza wewe ulimfanya Mwajuma kaudi kijijini, kaudi nchuku huko. Eh? Kwa sababu yako kaudi Mwanza sasa hizi huko sio anafanya kitu gani? Hapo wewe kamukizeeka wewe. Wewe ukija kuzeeka wewe, wewe haui mchawi. Eh, yes, maki maki yake sio kila mzee mchawi. Wewe utakuja kuwa mkulima. Tena mlima mlima yeye unaenda kulima matikiti yale. Kama nakuona unavuka kibibi unabeba matikiti, ndio ndio unapalisha kilima. Utadumaa. Eh. Wewe mkeo kweli kakuroga. Na kama hakuroga kilichobaki sasa hivi ni kukua. Na utakufa. Atakuja kukua. Mkeo jini achana naye. Atakuja kukua. Eh. Wewe. Hapo unaenda mbele au nyuma? Eh? Eh. Uje Mungu fundi jamani. Yaani kuna watu kana rudi nyuma, mtu anaambia kana rudi nyuma. Eh. Ule sio aliumbwa usiku. Alafu mimi kwa umekatika. Mtu akajiuliza, "Sasa huyu kaeko aeko atokachomeka chomeko." Sikutaki kwa taarifa yako. Mwenye mke wangu mweupe unanionea donge. Wewe nani kasema? Kwanza mweusi unaogopa nini? Unaogopa nini? Wewe si mjuzi sana kufuatilia mambo yangu. Mjuzi sana kuyatangaza mambo yangu, si ndio? Kuanzia leo, iwe mwanzo na mwisho. Ole wako, jirudie siku nyingine. Potea. Hivi mume wangu, kwa nini unakunywa pombe? Na itabia imeanza lini? Sasa hilo kwa nini ni tatizo? Mbona ni kitu kidogo tu? Mimi nimekwambia bwana mnyomoka kanipa ofa, hutaki. Unataka nifanye nini sasa idea hiyo? Eh? Bwana mnyomoka mimi kanipa ofa. Kana bwana ndugu yangu wewe kutokana na deni langu umenisumbua muda mrefu. Basi twende mwanangu, eh? Ukakuchegusha kidogo. Kwa hiyo wewe unielewi au? Ah, huo sasa unyanyasaji wa kijinsia. Huo unyanyapaji. Ukisikia unyanyapaji ndio huo. Yaani wewe kitu ambacho unanifanyia mimi ni unyanyapaji. Hata serikali yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitaki unyanyapae watu namna hiyo. Sasa unaboa unywaji pombe kupita kiasi. Ni hatari kwa afya yako. Lakini mimi sijakunywa kupita kiasi. Eh? Mimi nimekunywa safari raga, sijakunywa kupita kiasi mimi. Haujai kunisikiliza, si ndio? Ah, hiyo bwana haiwezekani bwana. Hiyo haiwezekani. Mimi siwezi kubayana hilo swala. Sitaki. Unielewi? Naelewa. Sitaki sasa unywe pombe. Mbona mbishi? Sitaki. Wewe unanipangia mimi. Sitaki. Kwa nini mimi nisinywe pombe? Yaani wewe unikataza mimi nisinywe pombe? Wewe. Wewe usinichanganye kabisa. Nimekwambia sitaki kusikia harufu ya pombe. Wewe unakunywa pombe. Maana unataka kuelewa wewe. Pombe zimetengenezwa ili zipunguze stress za kwenye kichwa. Na mimi ninapozungumzia stress, kwanza unaelewa na stress. Stress ni mkanganyiko wa nini? Kiingereza nacho ni tabu. Ni hivi. Pombe mimi nitakunywa tu. Siwezi kuacha kunywa pombe. Wewe unikataza mimi nisinywe pombe? Sitaki unywe pombe. Wewe umekuwa baba wa familia sasa, ndio? Umekuwa baba wa familia? Kuja mimi nitakufinyanga huyo setepigo kama hizo nitakufinyanga. Nitakuja nikupiga mikofi. Eh? Jaribu. Usijione kibonge. We, jaribu. Jaribu. Nione hiki. Eti kinataka kipigwe. Hi? Kama una uwezo nipige. Kidada vipi? Nipige. Ndugu wangu.
kwanza mimi nina roho mbaya. Na roho mbaya. Mimi nishapigana hadi vita vya maji maji. Usinione hivi tu. Mimi nishapigana vita vya maji maji kwa sababu duniani watu wanakufa na zaliwa tena, mimi nimezaliwa tena. Sasa mimi nitakuja nikupige mkofi. Wewe. Wewe umeenda wapi? Wewe, ukaenda chini ya unyayo. Wewe rudi. Mama. Afa masia. Acha bwana mimi niko natania tu mama yangu. Unajua ndugu yangu kwanza mimi nikuombe radhi. Lakini pia unipe pole maana dai binadamu wabaya nyinyi binadamu jamani binadamu. Wewe mama aliniambia kuwa uyaone. Sasa leo naamini kwani mama aliniambia ndio kuwa niyaone. Jamani hivi kweli wewe unaweza kabisa ukamyayukia mtu mbele ya macho yake jamani kweli? Wengine sisi tumezaliwa na moyo mikubwa. Tangu utotoni mimi nimezaliwa na moyo mkubwa kama yeboebo. Yeboebo unajua yeboebo? Yeye ile yeboebo ya zamani. Acha yeboebo sasa umeweka shape kabisa hii mchina kaja kaimodification kaifanya hivyo wataelewa. Umeona sio? Nani? Kama yeboebo ule moyo mkubwa. Umeona? Sasa yeye kaja kana niyukia mimi kweli namuona kabisa katika macho yangu. Kweli. Unajua Kasimu ni jambo zito sana ambalo haliwezi kufikirika. Lakini kwa mara ya kwanza nakupa pole. Ila binafsi nafurahi kwa sababu miongoni mwa vijana ambao uhabisha hapa mtaani wewe namba 1. Kasimu ulikuwa hutaki kumuelewa mtu wa aina yoyote kuhusu mke wako. Maana ulijua kwamba watu wanakuonelea wivu, wanakuonelea gere kwamba umepata mwanamke mzuri, mwanamke mshukuru, mwanamke mnene, mwanamke ana mapenzi. Mwisho siku na shahudia ambao sisi tulikuwa tunakwambia. Pole sana. Maana tulikuwa tunakwambia yule sio mwanamke, yule sio mwanadamu, yule jini. Yule sio jini. Yule pale ni mjini kabisa, mshetani, yani mzanzaba. Unaona eh? Yule pale hauwezi kumyayukia mtu namna ile. Umeona? Kwa sababu kwa vitendo ambavyo mimi amenionyesha, yani sio kwa kawaida wewe. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja sababu siku moja nilishakusikia wanaongea masuala ya msimu, mganga, sio shetani, sio nini, ustazi tukafanyaje? Kwa nilikuwa naomba msaada wako ndugu yangu. Wewe nichukue tu mimi nipeleke kwa wewe si ndo ustazi si mganga, nijue atanisaidiaje. Mimi huyo? Yaani Kasimu hapa umefeli. Mimi binafsi ninachokuambia siwezi kuinua miguu yangu kupeleka wewe sehemu yoyote. Sio kwa ustazi, sio kwa mganga. Kwa hiyo mimi unanikataa. Maana yangu kwamba nilitokewa mbele ya macho yangu kabisa nikaambwa nisishughulike na kitu chochote kile. Msala wako utaubeba mwenyewe. Kwa hiyo unanikataa. Hili nakukataa kwa sababu mwanzo nilikwambia kakaangu. Sasa nipingue nini ndugu yangu? Pingu pingu pingua. Si utaki? Pingu pingua. Mimi sichezi na wewe. Pingu pingua. Sasa sikia. Aka usichike. Aka. Sitaki. Pingu pingua. Sikia. Usiniguse. Pingua. Yaani nimekwambia pingua. Kila pingua babu, pingua. Sasa Kasimu huko na kitambali. Pingu pingua. Wewe utaki kunipeleka. Nitakupeleka. Lakini sitakupeleka kwa miguu yangu. Nitakuelekeza kwa maneno. Ah. Kwa hiyo umekuwa mzalamu sasa, si ndio? Nitakufahamisha nenda sehemu fulani mtaalamu yupo anakwenda. Ila mimi miguu yangu kwa kuyanusuru maisha yangu kukupeleka wewe siwezi. Yaani kinachoniuma mimi zaidi ndugu yangu ni ile mahali tu ambayo mimi nimemlipia. Wangenirudishia basi mahali yangu. Nimekwenda hadi kwenye ile nyumba yao. Kumbe ile sio nyumba mwanangu, ile nakuta pale tena nyumba yenyewe sioni. Umeona sio? Kwa hiyo maana mimi nimezulumiwa. Sasa baba ulitumwa. Sumuo mwenyewe. Kuna mtu kukulazimisha kukushika mikono au miguu. Alafu mimi nashangaa mimi wewe mahali nishakulipa. Wewe ulibidi unirushie mimi mahali. Alafu wewe uende ukadai kule kwa sababu wewe hapo silienda kule. Hii muneni. Hii kiona hichi. Sababu wewe mimi wewe suri nifuata mnyonda unataka hela mahali nikukope. Hiyo. Hiki kishoti. Hii wewe kichetu eh? Umechetuka? Malaita. Wewe umechetuka? Umechetuka? Kwa sababu gani? Wewe utanikopeshaje mimi mahali nene nikaoe jini? Si ungeninyima hela? Baba, mimi nimekupa hela kwa sababu wewe mimi nakujua una gubu. Kwa nini unikopeshe? Mimi nikopeshe ungeninyima? Nimekukopesha kwa sababu wewe una gubu. Alafu pia jambo la heri uniletea. Mimi kona mashallah ndugu yangu huyo anakuja na wao. Nikaona sio swala. Hivi tapata sababu kwa Mungu nimekupa hela mahali umeenda kuoa. Umeoa kijana. Sasa kwa taarifa yako. Kwanza akasema mtu yote ambaye amenipa mahali atachukuliwa damu. Nini? Wewe nini? Nenda wapi sasa usirudi? Mimi nje wapi umetupatishana huko? Acho bwana. Mimi mzee kwa 2000 na umo mzee mgonjwa.
Minumo kifadulo. Eh? Mambo gani utakuletea? Kubu wazima oga. Ndio mimi oga. Asa ndugu yangu unanisaidia jamaa mimi. Nilikutana na Renard yule Renard nilimwambia lakini Renard naye anambia siika mganga mganga yeye mimi hata simuelewi. Yaani muoga muoga. Mimi nataka unisaidie. Wewe mimi unanipeleka wapi? Ah, sasa ukisema hivyo kitabu tumeshamalizana. Nisaidie. Kuna mganga mwanangu huyo mganga yuko vizuri. Kweli? Ah baba wewe mimi nakutania yuko vizuri si mchezo baba. Kwa taarifa yako sasa. Yule apigi nyanga. Yule mganga apigi nyamba na masongi yake mwenye utafurahi. Anapiga masongi ya ajabu ukisikia tu kanyaga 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 kanyaga. Eh? Eh, utasikia ona oh, na mkokonge. Estukizi au? Oh, estukizi. Sibange kwa estukizi. Huyo raisa baba. Eh. Apigi manyanga kama nilivyokuambia. Huyo anazama anaingia gugu tu na laptop huo anaingia gugu tu na mungu. Huyo mganga dokta. Mganga yule digitali soko umeendelea babu. Ah, au mwana sayansi. Amna waganga sikuizi ndugu yangu ameendelea. Hey, waganga umeendelea umeendelea. Anaitwa nani kwanza? Naona msifia. Okay, huyo anaitwa mzee nani? Mzee Kweweta. Kweweta? Eh. Wewe si mganga wa Mr. Rice huyo? Eh, wa Mr. Rice huyo. Mimi simtaki. Simtaki mganga wa Mr. Rice mimi simtaki. Unataka mimi kalio langu? Simtaki mganga wa Mr. Rice simtaki. Mimi namtaka mganga wa Diamond na Davido na nani yule pale Makonde namuta nani yule nani? Sio Harmonize. Konde Boy. Konde Boy, Konde Boy. Namtaka yule Konde Boy. Basi mganga wake yule. Au Davido. Davido? Sasa kama unafeli wapi? Unakwama wapi ndugu yangu? Msaada umepata baba. Kwa sababu huyo mganga wa Davido ndugu yangu niko naye hivi belt. Ah, wewe unamjua? Unachukulia poa? Wewe. Naga Davido ndio? Ah, unachukulia poa ndugu yangu. Wewe unanipeleka? Mimi nitakupeleka mwanangu. Umeweza kunisaidia. Na umetakusaidia. Nilikuwa natafuta namba ya Davido. Hey. Umeweza kunisaidia. Usijali, ndoto zangu zimetimia. Asante Mungu baba. Hey. Kwa sababu nina future za kuonana na Davido hata kwa WhatsApp. Wewe nikiona picha yake tu nimelizika. Sio kwa WhatsApp, unaona kukutana live kabisa. Live sina nauli. Anakujaga hilo kwa mganga wake. Kila siku nakutana. Ni mimi mwenyewe napenda kuishi maisha haya ndugu yangu, lakini mimi sio hapa. Nakupeleka kwa mganga Davido ndugu yangu. Kumbe wewe ni mtu mkubwa. Unachukulia poa wewe. Hadi mganga Davido unamjua? Wewe mimi sio poa poa, unachukulia poa. Yaani kweli hali si nzuri. Si nzuri kabisa. Yaani mwezi mzima hakuna mteja yote ambaye inakuja inatoa hela ya noti noti. Kila mteja kija inatoa furusi. Hali si nzuri kabisa. Najua una hofu mimi kufika hapa. Ila kilichonileta hapa ni kukuonya. Mume wangu atakuja hapa anataka msaada. Ole wako msaidie. Ole wako. Mimi kutoa msaada ndio kasi yangu. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Ile mtu ikija ikitaja msaada mimi nitamsaidia. Hivi ukiniangalia mimi ni mtu mbaya? La hasha. Wewe si mtu mbaya kabisa. Kwa nini nakwambia utaki kunielewa? Na mimi ndo nakueleza. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Sasa wewe ukiwa unaniingilia katika mipaka yangu, sitakuelewa kabisa. Utakapomsaidia nitakachokufanya hutaka uamini. Narudia tena. Ole wako. Utakapomsaidia nitakuonyesha. Inakuja na pesa mimi. Wewe unitese mimi. Yaani mimi siwezi kusaidia kabisa wewe. Kabisa. Hiyo itakuwa roho mbaya tu kwa sababu unajua mimi bibi alishawahi kuniambia kitu kimoja. Mtu mwenye roho mbaya amwangalia machoni, macho yake yanakuwa mekundu
Wewe si unaona alivyokuwa macho mekundu kama togwa. Sawa, mimi inakuelewa. Lakini inarudia tena. Siwezi kukusaidia kwa sababu ile kiumbe yako inefika hapa inasema hivi. Isikusaidie hata kwa sauti moja. Hii ina maana hapa anapajua. Anapajua? Kafika hapa. Anafika bila wasiwasi kabisa. Kwa sababu ile kiumbe kila wewe unapoinua mguu inaweka ya kwake. Kichwani yake mule kuna GPS. GPS? Ndio. Hii. Umkamba mwe. GPS sina kwenye Nokia tochi. Ndio. Sasa mbona yeye unaniambia? Lakini hata yeye pia GPS kwake ipo. Atakuwa na mfumo wa simu ule kwenye kichwa chake. Unaona? Naamini kwa sababu unajua simu za Nokia tochi ndo zina GPS. Kwa hiyo inaweza kuwa yeye pale ameconnect nini, ameconnect. Connect yani ni kukata. Amekata na ule nani wa simu. Ndio. Mimi inaelewa yote hiyo. Yote naelewa. Yaani wewe ukiniambia mimi unarudia tu maneno lakini yote mimi naelewa. Mimi sio mtu ya mchezo mchezo. Wewe sio mtu wa mchezo, wewe mganga. Hilo jina la mtu wa mchezo mimi silijui. Mimi nakujua wewe ni mganga. Ndio. Sasa mganga unanisaidiaje? Kwa nini nataka kufika hapa? Nimetembea kwa miguu. Nimetembea kwa miguu kabla kufika hapa ujue. Umeona? Sasa fanya jitihada unisaidie. Msilika sikilisa. Yaani hata kama utakuja na kwa ndege lazima hapo utakuja kwa miguu. Lazima unakuja kwa miguu. Hapo cha mimi kukusaidia wewe. Wewe toka hapa mguu kwa mguu. Elekea kule ile kiumbe iliko. Mkaongea ile mwamalise. Sasa mimi huko siwezi kwenda mganga. Cha msingi wewe kama unisaidie nisaidie. Sasa mimi nimekuja kwako ili unisaidie. Kama unataka unisaidie baba wewe nisaidie tu. Usianze kuleta mambo mengi kama hivyo. Mimi nasaidia kila mtu. Kila mtu nasaidia. Sasa hao kila mtu hao, huyo kila mtu ameshamsaidia. Mimi sitaki huyo kila mtu, mimi nataka unisaidie mimi. Kila mtu wewe achana naye. Huyo analijua mwenyewe kila mtu. Msirika, hebu shikilisha vizuri. Sio kila mtu ni jina. Yaani kila mtu yani, mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu. Mimi inasaidia yote. Sasa huyo mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, hao wote mimi siwataki. Mimi nataka unisaidie mimi. Baba, nisaidie mimi baba, Msirika, inaonekana kichwani yako hamna kitu. Mimi katika kichwa changu. Kichwa changu mimi hamna kitu. Katika kichwa changu mimi kuna ubongo. Hiyo hamna kitu kwa kichwa changu kweli hakuna. Kweli baba hakuna. Ila uongo, au uongo upo. Ila hiyo kitu ambacho naitwa hamna kitu, hamna kweli. Si unaona? Unaona? Nakwambia kwanza humu hamna kitu. Hamna kitu kabisa. Humu hamna kitu. Humu kuna ubongo kwenye kichwa. Tangu nimekuja hapa, nimekuangalia, nimekuzumu, nikaona mbona ana kilo fulani cha kwa nini? Kwa sababu unaona ukinisaidia mimi nitafaidika, nitafaidi. Unataka kunisaidia? Mimi? Kilo kwatu. Sasa naona wewe msika inanipanda mimi kichwani. Nimekupanda kichwani kati mimi nimekaa. Inanipanda kichwani. Nimekupanda saa ngapi kichwani? Umeona unaposingizia? Umeona unapokuwa lombaya? Unasingizia watu. Mimi nimekaa hapa, nimekupanda kichwani. Saa ngapi? Kumbe jeuri. Kumbe wewe jeuri? Mimi sio jeuri. Uwezi kunisingizia. Hivyo tunasingiziana. Wewe unaambia mimi nimekupanda kichwani, mimi nimekaa hapa babangu. Sasa kweli mimi inaelewa. Inaelewa kabisa kwamba kila kiumbe kina muskeli yake. Kweli kabisa. Wewe ina muskeli. Sasa sikia mganga, basi na mimi najua ushanikazia, ushakaza ile nganga ndini. Cha msingi sasa mimi naomba nisaidie kitu kingine kama utaweza kunisaidia. Mganga, uje mimi bwana na ndoto za kwenda Nigeria. Kwa wewe ina ndoto? Mimi nina ndoto mimi jamani ya kwenda Nigeria. Ina ndoto kabisa? Sawa. Sasa kama ina ndoto, basi wewe endelea kulala. Hii ndoto yako itimie. Sasa ndoto yangu mimi haina mipaka. Unaweza ukawa umeamka alafu bado ukawa unaendelea kulala kwa sababu mimi na ugonjwa mmoja. Unaweza unaona hivi ninapoongea na wewe? Mimi bado nimelala ujue. Ila na tabia hivi nikiwa naongea, umeona? Yani nikiwa naongea huku nimelala, huku natembea, huku naongea. Kuna siku moja nishakupanda ni daladala, nagombea kabisa usafiri. Watu wanajua labda nina nguvu zangu. Kumbe mimi nimelala pale, umeona? Kwa sasa mimi nafikiri ungenisaidia namba yake kidogo ili niongee naye ndugu yangu nimpe matatizo alionisibu huku bwana Davido. Niuje mimi na udugu wa karibu kabisa, yani wa karibu kabisa. Mimi ni pacha wa Davido, yani pacha wake kabisa. Na hata ile video ambayo anashoot ile
yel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 e. Walishutia kwenye shamba kule Bigwa Mwausembe, kwenye shamba letu la, la matembele. Ila kwa sababu ni high technology, technology ni mfumo wa uzalishaji chakula. Umeona he? Wakatika video he, wakazalisha matembe, wakazalisha nini mchicha, sijui ni mpunga baada ya matembele. Ile ni high technology. High technology ni uzalishaji wa chakula, umeona? Na hata ile ambayo walimbebea pale mtoto, ile walimbebea pale Malkia, ile ilikuwa ni poti la mtoto. Poti la mtoto, wale wadogo wanakuja wanafunua, mtoto mdogo anakaa anajisaidia. Wao ndo walimweka yule bibdada. Walivomweka kama amemshika hivi. Cha ajabu, nimekuja kuona video imetoka pale wakati anaimba yelelelelelele. Umeona? Naijua sana hiyo nyimbo. Nafikiri wewe mwenyewe unaijua vizuri. Cha ajabu eti wametumia high technology, yani mfumo wa chakula ili kutengeneza aonekane amelebwa kwenye kiti cha mfalme. Umeelewa sije? Sasa namba yake nilipoteza. Kwao fanya mpango nige hiyo namba niende kwa kaka Davido. Mshirika, namba yote ile inepotea. Ilikuwa kwenye simu yangu ile. Lakini ile simu inaingia kwenye maji, inepotea kabisa. Inaposharibu ndoto zangu. Mshirika, inesakwambia namba ilikuwa kwenye simu ile, imesapotea. Namba imeingia kwenye maji. Kwa hiyo umekataa kunisaidia. Sije kataa kukusaidia, bali namba inepotea. Sasa sikia, mimi kwanza mimi nilikuwa sina hata shida dawa zako. Ni nani tu nilikuwa nakutest, tu shida yangu ilikuwa ni namba. Umekataa kunisaidia, umekataa kuninyima, umeninyima namba na umekataa kunisaidia pia. Sawa. Fresh. Sasa sitaki kutibiwa na wewe. Sitaki tena, nimegaili. Mimi nakutibia sasa. Sitaki. Nakutibia. Sitaki. Mimi nakutibia. Sitaki. Nakutibia. Sitaki. Kutibia, nakutibia. Sitaki. Kwa lazima. Iki vipi kimganga? Mimi nitakutibia sasa. Sitaki. Kwanza mimi mwanzo ningeamua kutibiwa ningetibiwa nyumbani. Mke wangu anaayuka. Wewe unaayuka. Hata wewe. Nikiamua hapo utakuwa uondoke. Nitaondoka hivyo hivyo. Samba la deck. Hamna deck kwa TV. Hivi vitu vingine. Wewe unakuja na tatizo hili. Kesho ajesha tatizo hili. Tena. Nasikia ngaka nakutaka wewe. Kuzalishana huko lakini. Hujui nyumbani kuna matatizo gani? Wewe ungejua nyumbani kuna matatizo gani? Wao usingediriki kusema hivyo, unazalishana. Kuna matatizo gani? Nyumbani kuna matatizo, kuna watu wanayayuka kule. Huyu yayu wanayayuka. Nani anayayuka? Si yule mwanamke yule. Yule mwanamke yule, yule mjini yule, yule unayuka yuka tu. Wewe mara ngapi nakwambia kuhusu mkeo? Una maana unamwonea hivi? Usisema unamwonea hivi vifyo, unaona unamwonea hivi mkeo? Sasa shauri yako, atakuja kunyonya damu bure wewe. Aga mdako hili. Mke huyo. Wewe unanilazimisha mimi kufanya ubaya. Ila mimi sina ubaya na mtu yeyote. Ila ukitaka niwe mbaya nitakuwa. Najua wewe una ubaya mtoto wangu. Kwanza wewe ubaya upate wapi? Wanakusingizia tu. Ni wivu tu wanakusingizia. Wewe una ubaya wapi na wapi? Mtoto umependeza namna hiyo. Mtoto mweupe mwenye. Haya ubaya upate wapi mtoto wangu? Aka mimi sija kusema hivyo mbaya. Wewe ndio unanitaka mimi niwe mbaya. Mimi? Unanisingizia mwe. Mimi sio mbaya bwana, mke wangu mzuri mzuri na wewe naye. Kama unataka amani ya mimi na wewe. Unataka amani ufly. Shika mkono. Unataka jiwe? Nishike mkono. Kama unataka nipeleke. Sio wote kama sio mbaya mama, Na hii ni nchi ya amani jamani, Tudumishe tu amani jamani. Shika mkono. Utaki jiwe? Sitaki. Limekaa mfumo wa ndazi pia, unaweza ukalitafuna ukapata lishe ukawa kama Hulk, ukila unatoka nani mwili mzima unakuwa majiwe fresh tu. Sina shida ya jiwe. Shika mkono. Lakini usi nani kitu kibaya. Mimi nakupa mkono lakini usi nani kitu kibaya, sawa? Kwa hiyo kushika amani inapatikana. Ndio. Kwa nini umeamua kunileta sehemu hii? Najua una hofu. Kwa nini mimi nimekuleta hapa?
ila hivi ukumbuki chochote ukiangalia eneo hili? Hii sehemu naijua. Hii sehemu ndio sehemu ambayo mimi nakujaga na rafiki yangu kwa lengo la kupunga upepo. Kwa sababu sisi bwana nauli ya bichi huaga hatunaga. Kwa hiyo tunakujaga sehemu kama hii kwa ajili ya kuja kupunga upepo. Hivyo yani. Kwa ukumbuki chochote yani? Sikumbuki, ningekumbuka si ningekwambia mamangu nakumbuka hiki na hiki. Wacha nikukumbushe. Mimi nasema vipi mimi haiwezekani? Kwa nini wewe mimi kila mfumo unanipa unafeli? Kwa nini kila mfumo unanipa unafeli? Wewe umeona wapi mfumo unaitwa sweet 1054 sweet 1054? Wachezaji wenyewe ndani wapo nane sweet 9. Haya 9 sweet 10. Haya alafu wewe unaniambia 1054. Haya wachezaji hao hizo formation ingine chezekea kutoka wapi? Neli huyu muneni. Unajua mfumo mbaya kwa sababu jafu mwanafunzi mwenyewe akili hana, kwa sababu wewe kipindi unasoma wewe utakuwa wewe ulikuwa chimbo. Na kama sorry kama sio chimbo wewe kipindi unasoma ulikuwa black bencher. Blacky? Yusi super Blacky wanapaka kwenye nywele. Kitu ambacho nimegundua kwa maana hapo tatizo nyota. Kwa sababu gani? Kama mifumo yote nimekupa, nimekuelekeza mwanamke cha kwanza unatakiwa utumie mifumo 442. Mambo yakibadilika, piga counter. Wewe unaniambia mimi nitumie 10543 sweet 4. Wachezaji wenyewe ukiangalia ndani wapo 10. Haya wewe unaniambia mfumo huu wa dunia ngapi? Umesikia hii baseball au nini volleyball sio imefanyaje? Wewe mimi Pepe Guardiola mifumo yangu ya uhakika. Ila wewe mchezaji mwenyewe ukashindwa kutumia vizuri fursa wewe. Ah sasa wewe mimi usiniambia nimsimamishe. Sijamsimamisha. Uniambia nimwambie dada mambo. Siambia dada mambo? Mwambie mambo. Umeniambia pale nimshike mkono. Sijamshika mkono? Nimempa mkono. Haya, umeniambia nimuombe namba. Sijamuomba namba? Hapo mimi sijakwambia. Hapo baba sijakwambia nimekubamba. Kumbe wewe mwenyewe ndio umesababisha wewe ukose demu. Kwa sababu ufuati maelekezo ambayo unaelekezwa na kocha wako. Namba ya nini? Simu kwamba ukishamfanya hivyo vitu vyote hivyo, ingiza voko. Mfumo wako wewe mbaya. Niingize voko kwani mimi niko studio? Voko ndo naingiza studio kwenye biti. Wewe unaniambia mimi niingize voko? Niingize voko pale studio? Wewe mbona chorokana demo kitongoza demo na mwimbia songi? Wewe? Sasa yule si ameingiza ame nini anaimba songi? Mimi naimba songi nini? Mimi nishazoea mimi niki wewe unaniambia nimkutane naye nimwambie mambo muombe namba na mimi nimeomba namba. Sasa wewe demo simu hana. Haya namba yake vipi? Mimi nilikwambia piga counter attack. Countani unaona tamaa countani? Muona wewe mwenyewe ujui. Ina maana wewe kocha wewe mbovu. Hivyo. Kama unaelewa hivyo. Nisikilize. Kitu ambacho nimegundua kwamba nyinyi watu warefu nyinyi kuna matatizo. Alafu kidogo mmepungukiwa na akili. Kwa sababu gani? Kama wili unajua kabisa sisi watu wafupi ndio ambao tuna akili majinia katika hii uso wa dunia. Sisi ndio tumegundua ngazi. Unabisha? Ngazi? Wewe unalinga kugundua ngazi? Sisi tumegundua vistuli. Wewe sisi tumegundua vistuli. Wewe umegundua ngazi ili upande juu. Sisi tumegundua vistuli ili tukae chini tena tukae kwa ulaya. Wewe mfupi kama wewe utakaye kwenye kistuli. Umekosea. Sisi ndo tumegundua vistuli pia. Wewe unakuja nyumbani kwenye kistuli ukakaa chini. Nimekupa kistuli ukashindwa kupanda. Sio wewe. Sio wewe. Muangalie vile na nguo zake kama mkongo. Woga na Kongo, woga na Kongo dancer. Kwani muongo? Mimi na dancer yeye wale manani wale upcoming. So ndanikuwa upcoming. Kumbe wewe mwanenu kumuruka unjui? Mimi dancer, nilikuwa dancer unajua? Coffee Olomide. Hata kama unjui kama dancer, dance nilikuwa dancer kitamona hicho kwende kuonesha shughuli. Dancer wewe kwanza wewe muongo. Yaani wewe kwanza coffee sikahawa hiyo. Kama wewe ulikuwa dancer kwenye kahawa sawa. Yeye kwenye kiwanda cha kahawa, coffee kahawa. Hani siku zote naishi na wewe ndugu yangu na juna akiza kutimamu kumbe wewe una matatizo kidogo. Kofi kahawa uongo. Tuwe tukaulize kama kofi sio kahawa. Tuwe tukaulize. Kofi ambaye namzungumzia mimi ni mwanamuziki wa Kongo baba wewe. Sasa mimi nasemaje? Wewe unazingua. Mimi najiua kisirisiri ili wewe uwe shahidi. Mimi nakwambia. Leo wewe mimi najiua. Najiua ili wewe uwe shahidi na wewe utakuwa shahidi. Na shahidi namba 1 kule anafungwa. Au najiua naandika usia naambia jamani majirani mimi nimeuliwa ufungwe najiua naanza kuvua viatu najiua tena kia Mungu ukijiua wewe utanifa mimi nipumzike kwa sababu pumzike wewe unakwenda Segerea unakwenda Segerea na ulivyokuwa mfupi wewe ukiingia watu wanakushangilia mwali na viuno hivyo unavokata kila nyapara anasema anakugombania mwanangu mlete imeshiba mishababi mikubwa imevimba kama amira. Hayo sio matani mazuri. Kazi unayo. Hayo sio matani mazuri. Najiua. Yone kinachadikia ili nijiue. Kwani mimi sipendi kuishi. Kula sitakula uwa makufa nitakula uwa. Ngoja sasa nijiue. Naanza kukua viatu. Najiua kweli. Jiue. Sasa najiua
baadaye ukishaondoka. Baba, hizo zimejaa hizo. Zimejaa nini? Zimejaa nini? Nini? Asila. Semaje? Eh, na ukifika kwa taarifa kwa kitu ambacho kijui. Kuna ubwagwa duniani, taarifa kuna vitu vizuri vya tutakiacha. Kuna ubwagwa, kuna baga, kuna pizza, vitu vizuri vya dakika wewe. Sisi tunakula sana duniani. Hii? Afu bwana huyo. Wewe sikia nikwambie, kwanza ukifa kwa taarifa yako ukifa, huko unapokwenda kwanza kuna wali, kuna pilau. Wewe chini. Hapa ndio kwetu. Mimi ndio ninapokaa. Hapa ndio ninapoishi. Sasa ni vipi wewe uliamua kunidanganya? Aliyakuwa unajua kabisa wewe haukai kule juu. Wewe ulikuwa umekaa unalalamika kwamba kila msichana unayemfuata anakukatalia. Mimi kwa mapenzi yangu nimekuleta hapa sio kwa nia mbaya. Nataka nijue msimamo wako. Kwamba utaendelea na mimi ama hutanipenda, na kama hutanipenda nirudi nilipotoka. Maana mimi sio mtu mbaya, nilikuja kwa ajili ya kukusaidia tu. Nilikuona unalalamika, unahitaji mtu, na mimi kwa sababu nimekupenda nimekuja nikwambia, na nashukuru umekuwa na mimi. Kwa hiyo nataka unijibu kutoka moyoni kwamba unanipenda ama la. Kama unipendi nijue nirudi nilipotoka. Kumbe na mimi nina bahati eh? Kwa nini unanipenda? Sana. Bahati. Na bahati huaga hiji mara mbili eh? Isidudu ilichinia mpira hii. Sasa kwa nini uliamua kuyayuka na kunitisha? Aliyakuwa unajua wazi kwamba wewe unanipenda na mimi nakupenda. Auone kama nitakuwa sababu ya mimi wewe kuogopa. Kwa hiyo ulikuwa utaki? Nilikuwa nataka nikujue kwamba mimi ni nani. Kwa sababu tusingeishi siku zote hizo bila wewe kunijua mimi ni nani. Nia yangu ilikuwa ni hiyo, unijue mimi ni nani. Kwa sababu ulikuwa unasikia kwa watu, hukuwahi kuniona. Kwa hiyo nikabidi nikuonyeshe ili ujue uondoe hofu. Nakupenda pia. Ila ni uoga tu ndio ambao unifanya paka mimi nikakimbia nyumbani. Kiukweli nakupenda sana mke wangu. Sitaki ukaje na mbele yangu, usijali. Nakupenda.